Mambo vipi Burundi, pia ni furaha kubwa kabisa kukutana nanyi katika channel yetu hii ya MMS TV. Nikwambia kuwa usahau tu ku like, ku share pamoja na comment vipindi tofauti kupitia channel yetu hii ya MMS TV. Kaa hapo karibu ya TV yako, kaa karibu ya channel yako, tena vile vile mkao wa kula ili uweze kupata mengi kutoka kwa na kwa siku ya leo nza kuwa na msanii si mwingine ni Naweye. Niko na MB Data ndani ya nyumba. Karibu tena MB Data. Inakuwaje mzee? Naona umewaka nini? Freshere kawaida nini? Niambie basi. Kipindi chetu cha siku ya leo tunataka tuanze na akapela ya Cindy Kibamba ili tuweze kuendelea moja kwa moja. Niwe kusani fusa yuko umba hafi on time. Sishaka kuwa hamusima na gufis oya Cindy Kibamba. Yes sir. Mule love and you want. Now wait. Kama kawa huyo ni MB Data. Nyimbo yake hiyo ambayo imeweza kuifanya fresh sana Buja Flavor. Vivile naweza kusema kuwa iko katika zile nyimbo ambazo imeweza kuinyanyua jina la MB Data kuwa juu sana zaidi kupitia Buja Flavor. Kama sijakosea hivyo. Yeah, MB Data ni mtu gani katika mziki wa Buja Flavor? MB Data ni mtu kawaida na ni msanii kama msanii mwingine katika mziki wa Buja Flavor. Yeah. Na nikizingatia niko nikizama interview nyingi ambazo umeshafanya katika channel nyingi tofauti hapa nyumbani, kwani interviews unaongea lugha ya taifa, yani namaanisha Kirundi. Kwa nini Kiswahili hakipandi au vipi? Sio kusema kwamba Kiswahili hakipandi, kwa sababu tuko Burundi na bidii kwanza kupandisha lugha ya taifa ambayo ilikuja mbele. Kama kawaida. Sisi tunafanya kazi ili nchi tusongeze mbele, kwanza kila mtu ajue na wale wasiotujua watujue kwa maana sisi tuko hai. Naam, na tukiendelea kipindi chetu cha Buja na wana harakati. Hivi mambo ya kuimba umeanza lini? Yaani mambo yatoka zamani toka utotoni. Naweza nikasema sasa hata nikarudia tena kwa sababu mtu akishakuwa na kipaji chake inabidi alizaliwa nacho. Yaani kuzaliwa nacho ndio kikamkuza, alafu kukuza manake muda ukishafika kuweza kuonekana kutambulisha kile kipaji ni mtu anafanya. Sasa nikasema nimeanzaga muda fulani kwa sababu toka utotoni ndio ilikuwa ni ndio kazi yangu. Ukikokota haraka haraka unaona kuwa inaweza kuwa ni mwaka gani ambao wewe kama MB Data umeanza kabisa kuishikilia game la Buja Flavor? Yeah, kwanza kushika mic na kuweza kuingia studio nilianzaga kutoka mwaka 2007. Yes. Na paka hivi sasa. Na kipindi hicho kama ukisahau ni nyimbo gani ambayo umeweza kuianzisha? Nilianzisha na nyimbo inaitwa Ikishushungwa, lakini hiyo nyimbo kwa nyimbo sita ambazo nilikuwa nimestumika na mzazi Amin ndio nilianza kutumika naye. Lakini kwa nyimbo hizo zote sita nilitoka na nyimbo moja, lakini nyimbo sikwahi haikuweza kufanikiwa kwa sababu kila kitu naweza nikasema ni muda. Alafu kwa nyingine nyimbo nikafanya kazi mwaka nikapita kwenye struggle ndefu sana. Yes. Alafu mwaka 2013 hivyo 14 ndio nikatumika nyimbo na Liza Classic. Ndio nitumikia Buja Record. Nimesikia story hiyo kama umewahi kutumika na Liza Classic. Yeah, na ni nyimbo ambayo imeweza kutamba au vipi? Kutamba na imetamba kiukweli, ndio nikajulikana kwa jina la MB Flow. Nilikuwa ni gani naitwa MB Flow. Ulikuwa hujakuwa MB Data. Na jina hilo la MB Data limeanza lini? Yeah, jina la MB Data maana yake ni kama vile unaweza kusema mimi na nyumba yangu. Yes. Kusema nyumba ingae tena kila mtu aione kama ni nyumba tofauti na zingine nyumba ama vile alivyokuwa anaijua asizoe vile ilikuwa. Ni kama kubadilisha mvuto wa kitu ambacho unacho. Inabidi nipakae nyingine rangi mpya, alama nifanye kitu kingine cha kuweza kuonesha kwamba kuna tofauti wa mwaka jana na mwaka leo. Yes sir, uko pamoja na DJ Ibra kupitia channel yetu hii ya MMS TV na mgeni wa leo katika kipindi chetu cha Buja na wana harakati si mwingine ni MB Data ambaye niko naye ndani ya nyumba. MB Data umeshaoa? Yeah, na watoto wangapi vina? Bado watoto ila baada soon atapatikana kidogo. Yaani bado uko nouveau marié kwa lugha ya Kifaransa. Yeah. Na umeoa nini? Nataka kueleza kwa hivi. Hivi mbona mapema? Sio kusema mapema. Yes. Watu wanapenda kusema mapema. Sio kila mtu anapoyeta anaamua. Inatokanaga na fikra za mtu, inatokanaga na ubunifu wa mwenye kitu au ubunifu wa mtu anataka kufanya nini, anataka kufanya kitu gani. Unajua naweza nikakwambia kwamba mimi nataka kununua gari kubwa. Yes. Lakini kununua ile gari kubwa sio kusema kwamba nataka kuepuka mambo ya kunani, mambo ya kuweza kupandia kuendea kwenye gari zingine nzuri nzuri wengine wanazo. Hapana. Ila kile ni kitu ambacho cha kujikinga ili mwingine akikona sikone kama wewe hauna akili. Akone ya kwamba hata kama anakuja kuchukua ya kwako ni na ya kwangu.
lakini mimi sina maana hiyo. Lakini maana ya kuoa mapema, sio kusema nimeoa mapema, ni ndio ulikuwa ushafika. Mbi data, kwa hivi sasa muziki wa Buja Flavor unaozungumziaje wewe kama Mbi data? Muziki unaozungumzia fresh huko na kuja kwa sababu mambo ya zamani yapo mbele sio mambo ya leo. Tofauti kabisa. Yaani tofauti kwa sababu kuna mambo ambayo mengi hapo yananyoka, mengine ndio angali na nyoka hiyo. Yes, ni kitizama zile nyimbo zako ambazo zimeweza kuifanya jina lako liwe juu sana zaidi. Na kuna nyimbo moja inaitwa Kiramotuna. Ni nyimbo ambayo imeweza kuifanya jina la Mbi data kuwa juu sana zaidi. Sawa. Ni ujanja gani ambao umeweza kutumia ili ile nyimbo itoke kama gisi ilivyo? Ni vile nilikwambia. Ukitaka kufanya kazi na mimi kwanza kwangu. Yes. Na sio kusema kwamba ukifanya kazi nzuri ya kupendwa na watu kwamba ndio unajua kuimba. Mimi sijui kuimba, kuna inga anajua kuimba. Ila kitu kikubwa ni kwa kujua ni aje naweza nikateka mioyo ya watu, ni aje naweza nikafanya kitu kutokana na muda ambao umo ndani na saa yako ya kuhitisha fika. Ndio hivyo tu. Yes. Nikasema kuna ujanja fulani ambao nimeutumia. Na ni kwa nini nyimbo zako nyingi unaambia mapenzi tu? Naambia mapenzi na kuna nyingi sio mapenzi. Kama hipi, lakini nikitizama katika nyimbo zako nyingi ni mapenzi. Nyingi ni mapenzi. Yes. Na tukitizama katika maisha tunaishi hivi tunazungukwa na mambo mengi sana. Yaani tunakwenda na muda. Mapenzi ndio yanarudi sana kwa maana tukiona na watu wanagombana, watu wanatisana hapo ni kwa sababu ya mapenzi. Yes. Na Mbi data, kuna nyimbo ambayo umeweza kuifanya hapa siku zinakwisha, umeweza kuifanya na msanii Kongo ya Buja Flavor, na maanisha Kidumu. Vile vile inakuja kwa jina la Yayaya kama sijasahau. Na hapa tena punde hapo umefanya nyimbo nyingine ambayo inakuja kwa jina la Bucheche. Sawa. Ni kitizama zile video zako za zamani, nikitizama kama nyimbo yako ile ambayo umeweza kuifanya Rumata pamoja na zinginezo, kemkem ambazo umeweza kufanya video hapa nyumbani, kuna utofauti fulani fulani. Hivi Mbi data, tuambie umebadilika kitu gani? Kwa sababu zile video zako tunaziona tofauti. Ni nani ambaye yuko nyuma yako anaweza kusaidia kama management na kuweza kuendelea kazi yako kama kawaida? Naweza nikasema kwanza nimshukuru Mungu kwa maana ndiye manager wangu mkubwa. Yeah. Ule ndo meneja wangu mkubwa kwa sababu jinsi watu wanaweza kujaji mtu, ningekuwa bado sina hata kitu hapa duniani. Yaani kila mtu yeye anatamani anguke. Kuna wengi hapo wanaikaa na subiri ni anguke. Mbi data anguke chini. Lakini nasema kwamba Mungu mwenyewe kwa sababu ndo meneja wangu hapo mimi sina woga. Hiyo ndo management kubwa ambayo ninayo. Alafu mengine sio kusema kwamba kuna utofauti mkubwa sana ambao unaelekea. Utofauti kwa mwanzo na kwa leo ni mkubwa sana kwa sababu mtu aweza kaendelea kufanya mambo yale yale kama alifanya mwanzo. Inabidi abadilisha. Kiko diff, yani unatia kitu kiko tofauti na kile ulichokifanya juu uoneshe watu ya kwamba inabidi kubadilisha kitu, sio tubaki kwa yale yale. Na wewe nahisi hata ukivaa hiyo nguo unaivaa leo kesho sio leo ndio sio utavaa. Haiwezekani. Inakuwa ngumu. Inabidi kubadilisha ili watu wasikuzoe na wakuone ya kwamba kubadilisha nguo ni kitu cha kuonesha ustaarabu na ni kitu cha kuonesha kwamba mtu ni msafi. Yes. Na inabidi kwenye kazi kuonesha kwamba sibaki kwa kitu kimoja. Usafi wa kazi ni kubadilisha kazi. Yeah. Na acha tuongelee hii nyimbo hapa ya Kidumu ya Yaya ambayo imeleta imebeba jina ya Yaya. Ni nyimbo ambayo umeweza kuifanya na Kidumu. Kidumu watu wengi ambao hapa kwetu wasanii wa nyumbani wanamsema kuwa ni mtu ambaye hapendi kufanya fichi na kijana wote, lakini nimeshatizama katika vijana wa hivi sasa wa Buja Flavor na kwa wao unakuwa ni mtu kama wa pili kama sijasawa. Ameanza na Lalijo vile vile ameweza nasema kwa kizazi kipya, sema wale wasanii ambao wa zamani. Ameanza na Lalijo, hivi mmeweza kufanya naye fichi ya nyimbo? Hakukuangaisha wakati wa kuweza kuonana naye au imekuwa ni yule mtu ambaye anakusaidia wewe ndio ameweza kuongea moja kwa moja ndio maana imekuwa kazi rahisi na kuweza kufanya naye fichi? Hapana, Kidumu hakunisumbua. Yeah. Na hakunisumbua kiukweli, alipokuja huko alikuja akasema inataka kumaliza deni. Inabidi nimalize kwa sababu tulikuwa tumemwomba mwanzo na yule mtu alikuwa alisaidia mwanzo pale. Na kukusumbua sana? Kunisumbua kiukweli. Na hizo hiyo siku moja tulipaliza kutumika song, alafu ndio tukakwenda atakushuti na video. Na mmeshuti video nyumbani hapa au ilikuwa ni nje ya nchi? Hapa hapa. Na mmeshuti katika management gani? Ilikuwa ni MA Amiri Pro. Yeah. Na kipindi hicho nafikiri kwa umewahi kutumika na Amiri. Vipi? Bado mko naye au kila mtu anafanya kazi kijacho? Kwa nini? Beef au mmeamua tu? Haijawa hata beef. Yes. Kwa sababu najua hata wewe umeingia umekuwa. Ukishapona unasema nataka kwenda kujitafutia maisha yangu, utabaki chini ya miguu ya babako. Yes. Utakwenda kujitegemea kwa sababu na kesho familia itakutegemea. Mm. Ndio jibu yenyewe.
Naam, ni kitu gani kama MB Data ameweza kukipitia kama changamoto kupitia, kwa sababu naamini kuwa kuijenga jina ni shida. Kama leo umeijenga jina, mwanzo umekuwa umeitwa MB Flow, leo unakuwa MB Data. Nafikiri umepita mambo mengi sana. Sawa, ni kitu gani kama changamoto ambacho ukikumbuka afu kuzama nafasi ambayo umeshafikia hivi sasa kinakuwa kinakuumiza ndani ya nafsi yako? Kitu cha kwanza nikikumbuka ambacho kinanifanya niongeze bidii hata kutumika. Yeah. Wale watu walionikata tamaa. Yes. Yeah, wale walionikatisha tamaa, yani ni watu ambao walinisogeza sana. Kufikia hapa nilipo naona kwamba niwashukuru sana. Mm. Na wale watu siwezi nikasahau maisha. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo siwezi nikasahau. Na hao watu nikiwakosa maishani siwezi nikaishi. Mm. Nasema hivyo. Na ni kitu unaweza kuniambia vitu vitatu ambavyo MB Data kwa hivi sasa anajivunia kupitia muziki wa Buja Flavor? Ninachojivunia kwanza nilipata ndugu. Kweli. Nimepata ndugu kwenye muziki. Ninachojivunia pia ninaweza nikasema wabaya wangu wapo. Yes. Hao watu najivunia kwa sababu nikishapata ndugu ni wale watu ambao nisupport kwa kazi yangu. Wale nao wakunionyesha kwamba siwezi nikafanya kitu fulani wakunisukuma nisifanye kitu anaikokota nisisonge. Wale watu nao wananifanya mimi niwe na bidii sana wa kutumika ili kazi ndio ijitetee kuliko mimi nijitetee. Alafu kingine ninachokishukuru sana, namshukuru Mungu. Sijisifi kwa ile namsifia Mungu. Najisifu kwa mambo mawili, kwa maana nimepata ndugu na nimepata wabaya wangu. Alafu kingine namshukuru Mungu kwa kuniwezesha nikafikia hiki wangu. Yeah, MB Data ni msanii ambaye tunamkubali sana nyumbani Burundi. Vile vile na ni msanii ambaye tukitazama kazi zake ziko sawa sana zaidi. Na imani kuwa ungekuwa hujafanya kazi yoyote kama Memes TV haingekuita hapa. Sawa, lakini kama uko hapa kwenye nyumba Memes TV, yani kuonekana kuwa kuna kazi ambayo umeshaifanya ambayo inafanya wewe uweze kujulikana sana zaidi. Ni kitu gani ambacho unakuwa ukipendi sana kupitia media zetu za hapa nyumbani? Kitu cha kwanza ambacho sikipendi kubagwana. Yeah. Ila kila kitu kikienda kwa umoja, kila mtu anaona kama kazi yake ni kazi, kila mtu unamheshimu kwa kitu chake, kama ni kitu chake kinafanya yeye aishi. Hicho ndio kitu cha maana sana. Na hisi hata ubaguzi hakuna, lakini kitu sipendi na siwezi nikapenda nione ni ubaguzi. Umeshawahi kudharauliwa na msanii mwenzako? Hiyo ni kawaida tena. Hiyo tunaishi ndani. Unamwomba ficha na kudharau. Hiyo ni kawaida, lakini sidhani kwamba inaweza ikaumiza mtu kwa sababu kila mtu anashika maisha yake. Sawa. Memes TV ina tunzo bora ya msanii wa Buja Flavor. Yeah. Afu naikupa, utempa nani katika Buja Flavor hivi? Takaweza kuimpa, nitajipa mimi mwenyewe kwanza. Kwa nini sasa? Kwa maana mimi siwezi nikasema nitaipatia mtu fulani, siwezi nikajaji. Alafu ukiniambia nimpatie mwingine, yule Mungu ataweza kusema uwe leo nitakupatia hii zawadi. Fulani akimpa zawadi ataipatia, ndio naweza nikaipatia kwa sababu siwezi nikajua nitampatia nani. Ndani ya gari yako unapenda kusikia muziki gani? Muziki ambao unapenda kusikiliza. Yeah. Katika miziki yako yote, wewe mwenyewe ukisikia unasikia raha? Nikisikia nasikia raha. Mm. Maana mimi nasikia nyimbo za watu wote. Nyimbo zote nikisikia nasikia. Na tukitizama zile nyimbo zako, wewe mwenyewe ukisikia unasema hii nyimbo kweli focus. Nyimbo pasua kichwa. Kwa nini focus? Kwa sababu ni mambo yanayoishi. Na imeweza kufikia. Na yananifikia na kufikia na wafikia na tufikia. Kweli. Unaweza tupa kapela ili watu ambao wanatufuata moja kwa moja waweze kusikia ni kwa nini MB Data anapenda hii nyimbo focus? Yeah. Abantu barahinduka mundu we, urara ibyo ukorana nabo, urara bawisigarize ibyawe focus. Kama kawaida mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu hichi cha Buja na Wanaharakati, hii hapa ni kutoka kwa Kiraka Food Point, restaurant ambayo iko fresh sana zaidi. Na hizi juisi ni juisi ambazo ziko poa. Nimekwambia kuwa ukipenda ufike tu hapa maeneo ya Buiza hapa kwa Manasi uweze kupata juisi safi, zile ambazo tunasema kwa jina la Kifaransa za Jejambre, pamoja na zile za Mua wamekamua. Yale mambo tuwa tukiyazoea kupitia nchi za East Africa, ikimaanisha Uganda, Kenya, pamoja na Rwanda, tuwa tukiyazoea vitu kama hivyo. Lakini poa, nikwambia kama mpenzi wako unaweza kufika ili uweze kuenjoy.
na kama wale mtu ambaye anaheshimu sana uweze kupata kile kitu, na kama watu wale mabegi wale wapenda ice cream wanaweza kufika isemu karibu sana Emmy Data kugusia mambo kama haya. Asante sana. Unasikiaje? Kali. Poa. Yes. Tunaendelea na kipindi chetu cha Buja na wanaharakati na mgeni wetu wa wiki kwa siku ya leo si mwingine Emmy Data. Nimemuuliza Emmy Data kuwa ana miaka mingapi hivi sasa tokea au Emmy Data ajabana daladala hizi ndisi za kuweza kutuelekeza maeneo fulani fulani. Okay. Jibu ni ya kwamba ni kweli mimi siwezi nikasema kwamba siwezi nikashangilia daladala. Lakini wale watu wanatembea daladala ndio walinifanya na mimi leo ndio na gari. Yes. Ikifika kiukweli na shaka daladala kwa sababu najivuniaga kutamani kuwa simple. Wale watu naonesha kwamba atakao mtu akiwa mtu inabidi abaki tu ni mwanadamu. Kweli. Kujishusha ndio kitu cha maana. Juu wale ndio walifanya leo milioni 2. Ikiwezekana fanyaga hivyo. Juu niweze nikasikia ni maombi gani yao, ni kitu gani ambacho sifanyi kizuri kinachohitajika. Kitu kama hicho. Naam. Kwa kumalizia kipindi chetu cha Buja na wanaharakati Emmy Data, nitakuuliza swali moja tu ili uweze kujibu na niweze kuacha uweze kufanya kazi yako za kawaida, uendelee kufanya mambo yako ya kikazi, zile kazi zako za muziki na mambo mengine. Basi ni kitu gani ambacho sisi hatukijui na wale ambao wanatazama channel yetu hawakijui, lakini wanataka kuweka hadharani nguvu za kidoto kwa Emmy Data? Naweza nikasema kitu ambacho hawakijui. Hawakijui ni hivyo hivyo hawakijui, na mimi siwezi nikajua ni kitu gani hawakijui. Jua ni kujua ni kuuliza. Na katika kumalizia kipindi chetu, TV yetu hii, mafanzi wetu, mafanzi wako, unaweza kuambia nini? Natakia kila heri na Mungu awabariki na waendelee kufanya subscribe, kushare, comment kwenye MMS TV online. Wazidi kuipandisha kwa juu kwa sababu kitu chochote ni maendeleo ya nchi na maendeleo ya kila maisha tunayaishi. Yani ni maisha tofauti, lakini yote yanatukutanisha kwa fasi moja, ndio muziki wenyewe. Na uko tayari kama tukikuwa na shida yako siku nyingine? Ni kawaida, nakuja hapa tukugombana. Yes. Kama kawaida mpenzi mtazamaji wa MMS TV Burundi, hapa ndipo kabisa mwisho wa kipindi chetu hiki cha Buja na wanaharakati. Kama jinsi nilikwambia, mgeni wetu wa leo si mwingine ni Emmy Data ndani ya nyumba ya MMS TV, na nilikwambia mwenye ambaye alikuwa kwenye mic ni DJ Ibra pamoja na kikosi kizima cha MMS TV, nikiona kwenye mitambo tofauti ambao wanaifanya nguvu zote. Salamu yangu mimi na Emmy Data iweze kuwafikia popote mlipo, nikitoa shukrani sana za dhati na kwa kiongozi wetu mkurugenzi ambaye anaifanya nguvu sana ili TV yetu iweze kusonga mbele sana zaidi, mashabiki wetu kote walipo dunia nzima, kwa sababu nimesema kuwa Burundi tu itakuwa nimekosea. Dunia nzima inatufuata, na nikiwaambia kuwa waendelee kuifuata MMS TV sababu ni TV ambayo inapenda mabadiliko ya kila kitu kupitia sanaa upande wote. Nikwambia mimi na wewe tukutane kesho kunako majaliwa.